kuchoneza jiri wakotirongo zema sohaba pia kabatata anishilia tsamba rifanya uumra harumwe plus ino ya boho daibia harumwe fronteri ya maka ritende hula Brazil warafanyo mkataba renza tumadina warjokunda zi ajiri kabatata mri ya kubali kabati ya juga ya tufu wanaru mumri unu kabati ya indabanu wafanya masofana maruwa banu kabati ya puazengile kuchona kujinziro kwa tanishilia emrumusha mtume hamba tulia ni kunike ide babanu nyuri wanusi wanawashe sina ide njema shabanu wanaume otodori dharau shabanu si wanawashe wakati suto wa ide njema shabanu ni wanaume nyutono kanyini mwenza ide shabanu si watu mama wakati rina maide mazuri zidaheni wakati sha wakati suto wa ide njema imani kunike ide mtume bange tu kufai Allah ya utowe ide ndobi demrumsha mtume olala olala fundi na mtini yemrumsha mtume jemu special mridi mwambe haulime radiyallahu anha mridi mumtine noti ya utowe ide ndobi mwanamshi yeko abodo wana washe wenzaze ide njema woko kwa na fijo na hayasa na nerveza ya no na mwisho wana washe wenza hikma na ankle na sibra na fikra si wana shibo koto viza wa jinerve kama wana mshe wa hikma wana mshe wa akli wana mshe wa fikra wana mshe wa uwezo ya mrumsha mtumende utowe fikra na vano wana umepiango vana kabati hata ya shinda ya towa fikra kabati hata ya shinda ya towa fikra vale Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu bali kada shinda towe fikira iyo ya hamba mana tsodaza rishile mtume Umar ibn Khattab ya fikira yake na riwane za mvu rinjema karituf e johufa hafu ya johufuka hafuku ngarifanyo o umra rawanza ra kwa janza mtume kaja kubalisha kabati ya jana idetsen wanaume pia washinda erifake ene mru akanti kutso nervea ene mru anervea kabati ushile mtume onrodaza iyo towe ide mwanamshe mrumsha mtume Ano wadzati wanu wakati wana fikra njema vanu. Ano wanashwa hatu wanu wanrasha hatu. Vanu wakati wana maide mazuri vanu watu mama wani. Vanu watu mama wanu wakati wana maide mazuri vani. Yey. Na mwatine jemu spesialu wanashwa hatu. No wadzati hatu. No wanrasha hatu. No wana hatu wana washi. Ay maskini vanu wanu watungo dhara wana washi vanu wanu wana fikra njema. Allahu akbar yemrumsha mtume hamwambioka ya rasulullah ishani hunike ide utirongoze mtu mtabanga mwishilio nike ide mtume das nike ide ide hundai hamba ishabu mtume juha utirongoze mtu utilague na mtu so juha usebonze yabo wendoba hanu wanzo wanruende wafanye zenrongo wende wafanye wewe utirongoze mtu wande watufu harumu mri uo utoka kuvumbua uo Harumwe plasi ya suru hudaibia, wende wafangeza nrongo. Tuenda watufu bahanu ya boya setufuwa, wanu wadu huo na watufu. Eka utimizi, wende plasi wanzo ufanyo kainu swafana maruwa, example wanzo hanu wanu wafanya, udofanya, utirongo ze mndu. Eka utimizi, upare mndu ya hupweze nyile, ya ukate ze nyile zao, utimizi, ujuka ureja ibanu harumwe mnachema wa hakomina nyumba woy. Bas, hadisi ndiyo. Beka ufanya. Haina mdungu leo juha ufanya. Waka ufanya. Haina mdungu tabana njue nifanya. Basi, utirongoze mdungu. Utambie mdungu kana mfanya. Au mzifanya. So, henda wande wafanya. Udaze silansi. Zii. Ba. So, kama kutuona mdungu. Uja uoneka. Watujo juha pia wafanya. Sheka unda himia mungo dohamba. Na mjuge. Narifenjao. Narifenjao. Kwa na ukiri. Wajuka huwa dobabu hokema na ritunja makazabarinti. Yema na ritunji ya makazabarinti. Nasiri jabana. Yalikaba taina. Yema na ritunja jabana. Rirejeyo zabarinti. Mzadze mtukufu mrumta mtuma mnika idaba. Nrongo tifijo bo mtume. Nrongo tifijo. Dusma, dusma. Ankli na hikma na bisara tartibu an tartibu. Olala. Kel. Kel idela. Kel ide. Olala. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر فوندي
Vanzi zingare telefoni ni kuihanzi, nsujwa hihanzi, wana mdungo shanje, umuhonoka ujalemewa, njalemewa kami mdu wa sport. Eni wakati mufanya sport, mudu sa zuma, abo nja jolemewa ha telefoni. Fundi kuhanzi telefoni yo, watimizira nzi, eka ujaru medeba yonge wajwe zingare telefoni, eka ujeza nzuwa niza hamru wa fuba maleo. Haa, nsura nzi, wana mihono wangu alhamdulillah ngeo na mfu alhamdulillah, waka nyufanya sport, nondondro, nyufanya sport, itiju sa zuma, na zuma, na zuma, ya abo nja jolemewa ha telefoni mwononi. Watukufu islamu na Zirende rinike owa nruwa shahatu na wajadze yeje emu spesiali riwanike. Iba ndabalente mtumeha juhare nge ideahe mru mshahari. Mamushobu wena ume. Ba wakati wa nruwa shahoto wa idenjema mratibu zara. Ukaima na mshe wengu rongoji. Banga wana ume wakoma huma la honeka wa nruwa wanana uesha mwana mshe wengu wanzo rongoji. Amba ishi ya bai. Ya ya urungo zando ya hauzi safiki rando. Kwa unra na mniji. Sefira usepafe. Ngabu wa nruwa kweka wa unjila na hoda honi. Haufa mingwa hadisiyo, mwanzo fikira, wadoisha mwana mshayato wemba fikira, wotso weza wa rima hiyo. Ishema mkadorongwa nangabu wa bada hobana. Mkadorongwa na wajomba honga hobana. Ibanu ya ufumbwa honga urongo wendo, notofu adabu. Ya unaka utowa ide, yo ide na njintowe. Ya uzisa nrongondo. Ha? Mrumzadi wanzo nrongo tangondo. Ya uzisa nrongondo. Ya uzisa nrongondo. Ndarenge ema ele ujiwi hele heba. Ibanu hambilo kama na mshahazahi utsoele hama ele. Iba nambilo kamundu mzadi mtu mama haziyahe utopa maelena nrovi tijau na riwaninke wakatoto wa idenjema awi wakatungo wana idenjema kwa na unra timuzisa na mjibu mnambie sevre au sepavre sevre au sepavre wakati wanruma la honi watu dharau o wanawashe wawadharau mrumshe wanzo atowe fikira namba ide husho wanroda honi mrumbabaha dharau wajomba wadharau wanaume wadharau Ika wachia uzisa nungo wa baba nungo wa nungo wa rongwa. Madiba nunga mjoka wa baba na wa jomba. Noze fikira kama mnauja na fikira njema. Ye mzadze wala hawe mwana mshe jeni wala ya jene fikira. Ifa yiwa umma. Jena mne mru msha mtume ummi salama. Au ummi habiba mzima yabo. Yatowa fikira. Yafa yiwa umma. Ne Abu Bakr Siddiqinge yabo. Umaringe yabo. Ebilalinge yabo. Ema sahabu watu kufungo yabo. Alibu Nabi Talibu ngo yabo. Na ngoisho ya jane fikira ya kausofewu umma. Mwana mshu ya jane fikira. Olewa. Fundi weza wendele utijore pete mkana baraka na renzatu. Subhanallah. Fundi na rendele. Mtume haisha ya ide ya hemrumshe hajuga harohi. Hajuga. Na mungo ishi ye kandaba samura ni kwa fikira ni mrumshe mroifai. Hato jodezi wa yambilo ukawala bonjour madame. Wala mwana mme wako yeze fikira zahe za mrumzade. Wala bonjour madame. Kwa hila unra. Sefre. Yeza mazineka utoni kwamba idene mrumshe huirengi. Wala ngoto deziaro la bonjour madame. Ye mruwa ujokuba ni mrumshe wajada urendaji. Wanukaja ni gide shani kafikira nje matidungu. Oye ya wazabari. Kutuwa kumtumani kwa fikira na mrumshe no haidungu. Na umtume. Uwere wa aya za Qur'an. Mtume ya tolwe nyongo. Mtume utina shaka. Mtume mrahafu. Nuhani kwa fikira na mrumshe harengi. Yebanu sisi watu kufurana mtume. Iba nuwa na ume walu hapa sango watu kufura na mtume. Ngo unaede rajaraha na mtume. Ngo tukambanga wena ilmu bumwana mmenga wena akiliraha na mtume. Hei, ni feheli. Na ngoshoka mtume hani kwa fikra ni mrumshe. Hiharenge fikra ni mrumshe. Na ifayi yimfayi mtume. Ifayi wa ummatipia. Karihansi watu kufura doye leo. Iba ndabale njinili niweze ntimizi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Lazima ndoza bandurota. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Banga mwanru wakawesha mwana msha towa mba ide wala watsoli ya mwana msha wakabala jirende mjomba. Ibanu tijirende mjomba sadabuna towa mba ide. Nguanzao mwana msha ya towe mapesa hoda hoda. Ya live nyumba. Ya loze mjomba. Ya huleja. Ya bahize mwana mmae. Yende ya msomesi. Shayati towe ide mba fikir. Hii. So nrabo. Mbala nrabo buwa na ume. Bufu. Mbala nrabo buwa baba. Bufu. Mbala nrabo. Hii. Ya boja. O wanawashe watoweze mali. Wahuleze dhahabu. Walozowa. Mriende Dubai ya hule dhahabu. Yende Turki yende ya hule dhahabu. Yatowema pesa ya hembe. Yatowema pesa ya hembuzi. Yatowema pesa ya mwanamma hapashi. Umtango uja yatowema pesa ya nikemzazi ya tangi. Ya nikemjomba ajende yatowe hote mgueni. Yatoweja shafikirati to. Hii mbalandrabu. Ya boyeje fikirati to shay hazatu dumnika ni mapesa shati to fikir anambala ndrabu hizo ndrabu ina ukir ukawa ni mjoka wa hadisu na shina wa faro waje waje wa mbeza fikira zao yewa wi wajomba waje no wajatina wajiba wajomba watu fikira wajatiba watu ze fikira
imashababi waje watuweze fikira wanasheba waje watuweze fikira zao yo hui yo dedi kanyo kiridwa mbabu wanaume risari renge this is you mrengeza bariti wanasheba wana watuweze fikira zao hau kawuso ntipianga reshiyo ino mdungo nzo participe inga mtu wanda mtu participe mapesa shaze fikira arti tau ya boji ino kiri adisiyo watukufunga ribezore ndiza tinga mjuni ila watu mjuni ila wamna wakati mtiti mnihenti mna second mtiti nendelera nze sheleba ngana nzorjeri wasuleza hevi dewa inu watukufu ikati nerveha yu haki nervehe au kanga wana umeze ntuzini watu ujwe kama na mshe ya uto wa fikira ya uja na fikira njema shawa tungo wa dharau huma lahoni na uwarenda tihinru shawa hanza wadoto we mape sabai shawa tito we fikira watito we ide subhanallah inna lillahi wa inna ilahi rajum mtume sallallahu alayhi wa sallam na wana nzoni wasuidi mtume sallallahu alayhi wa sallam hajuga renge ide yake mndumsha hahe haroha bonza rumweshi wanza shambao hudaidia mtume hafanyeze ndongo pia za ho umra hafanyeze yakufanya rumo mri wa kabala hafanyeze habari yakufanya pia zile mra kufanya rumo umra tawafu ya utufu ya satifua safana hafanya na bila katari mwalika shango harumo pia za ho hudaidia mtume hafanyeze ndongo pia watimilize ndongo pia mtume hapara mrubala hajahampua zenyile mtume kajarongo za mru mtume njia honda ni harumo mna khema wana nyumba mtitiwele wa hemrumsha ema sohaba wantivia wajuha haina mru wajuha ndi so fine wandi so tufu wala mtume ya tufu labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika rawanaume rawanawashi wandi so tufu labbaika Allahumma labbaika wandi so ishi wanzashi la shijaya ngisho hamande ya likabe wakati wale yeshi wanzashi andi saze takbiri maswaba pia haina mru wajuha wanzo afanya nje namna mtume ya fanya haina mru wanzo ya shenkeze mtume zo ya fanya haina mru wanzo ya renge example ya mtume wandi so tufu wala rumu mri labbaika Allahumma labbaika inna alhamda wa ni'mata laka wal muluk la sharika laka labbaika watimizi wafanyaze nongo pia haina mru wapuaze ngile walekeza mtume ngudonji wajau mtume ngu harumu nyibaja wakawa ngudonji lejari maswaba wafanya mtume ngudonji wajao masikini mtume ngudoji wajao ngwafanyao zile habari ngwatufuo ngwafanyao mashallah mtate mtukufu warini kahide ya vukisha wa umma wanroto kata fijo ya wende wanjama kawa ulo ya wafu wanruwa reja inadamu tawe wanruwa fanya zendongo wa hunduzi ajirizahe wa umra wafanyo umra bala zendongo zikisabala kabati sohaba ya hafa yabo si mwana mshe, si mtu baba, si kabati ya uloa, kabati ya hafa, zendongozi jira taritibu, wanru wafanya zendongozi sata. Wanru wanzo wakauhewa rejei. Labana wanru wabai mtume wakubali mtume harima omri, omri ulo ya harima sudega gaba mori ulo ya omri u. Wanru wakubali watoye amri la wafanya zendongopi. Eza dungadazi, tihale edaika Jibrilu halombi nguni bo mse yungujo. Dobi, ndedaika Jibrilu. Halombi nguni habali ya aya za Qur'an na mwishie bo watukufu. Kweli subira ujana kheri. Kweli subira ujana kheri. Edaika Jibrilu harumani mnyezi Mungu. Yabali ya aya za Qur'an ya zidzubiso harumwe plasi ya Hudaibia. Ye 4000 masohaba walobala. Ye aya ya nisaje. Inna allazina yubayi'unaka tahta shajara. إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم أيا سنجزا زوبنا أيا سنج ولا قدر أيناك كان أيا سنجزا زوبا نيزم قلت بس أيا أوان رواك وباي وقت عثمان يا كيارين وان رواك أنزا وان دوم لبير وقت نوح حديبية نيزم قلت بس أيا ذا القرآن هرنجة أوان رواك وباليزم تمي أفانيا wazifanya harime plasi ya Hudaibia wadunga hizo mtume yafanya watoize amri za mtume wazifanya wonti pia Mwenyezi Mungu awasamihe madhambi yao hawanikaze radhi za hai hawabushirie mbebo ya hai yewe confirma solo mbinguni de 4000 personi walobala wonti pia rangu mjamzilwa konziani ukaka mna ujwa mwende mafanya wa umra mjamzilo kwanziani kamja kufuru kamja asi kamja shiriki shamba alhamdulillah dezia kamja wana kamja tafijo kamja lihidza kamja deya kamja nda mwamba na riwane shamba mungu kajari kusudia wakati huo mkubali zo mtume ya hando karitsi ifenye fijo mtufu hanumlo ya mungu hamsamihine madhambi ya
hamninkanize radiza hano hambushiria nembebo ah uzade urengo harme place ya Hudaibia ene mradiso zingare mrumcheti bode felicitations madam ya urende kutusha aya za tuba rebushe mbebo ile rebushe mbebo ene mradiso zingare mrumshe oh sherif felicitations ene mradiso zingare mwananya chitsinyango yata nyinyi bani mratuto felicitations mwananya kamrambilo kemwana 100 back Fatuze kawala aya Qur'an hujambiloka husami hule mavambini mungu hauni kazi radhi zake ngojo njambe wenu kuna njambro ye mtofanya mnambi uzada uti uzada ani muzisoni nyinyi ranzi ngentimize kisonjo njaro mwepo ya bili na mnambi uzada uti uzada heni mradisho zingari mwanani yofura uti fura wakati wa jujuba ya Qur'an Mwenyezi Mungu amesha mtume uka wewe mngo usami hema dhambi wafanya pia mngo uni kazi radhi zake Sibas ukangojoka unjambe bone kuna unjamro ai ngabozadi watenda hiyo yangone kamra tsonda mba visa ya mrutso ende la pitali mra daraja imra kujibiwa yangone kamra tsonda mba baki mra tsoko kujoba langu fanywa wazinda hubi nanga walola diplomata watsona hazi e kamra tsoko kuna mba bepse e kamra tsoko kuna embassy zie mwana mna ndo kufeli eh furaha mwana mna sizie ila bamba harimbe na boti jimba brave e kamra tsoko kuna mba brave hawa hundu mba bisefu kanga we brave nga we bisefu ani bebipse de bisef ngabo ye brave yonde sizem e kamura tso hunde mba brave ya hesizem au hunde mba bisef ya hesiz ya he tje bebse mrujibu hata fatuse mriambilo ngunjombe bone ya sabihilo madha ya undezera dzamba e ko jumabo kabatsi e masuhada wajibi wa hata uzade bahe Abu Bakr Siddiq harambiye ndazinga ra Umar ibn al-Khattab au ba Umar nzo marambe urende Kutsona le fiju la wako kula wa fiju. Tanzo ute fiju. Wanungo nungo tsimfu na baya. Wanungo nungo za fiju. Kwa nungo kwa tanzo baya. Wanungo za ibada za ura mungu zofanya njeba tsi fiju. Ya kutsona le fiju la. Ikabala le fiju la huwa litali. Rijuhara mbanga riwanao. Riwana. Wanru wa shatu wafu. Wajuvuka wavuku. Riwana. Riwa wandu riuluai. Yabu ngo fikirizi ayazinus jodzuba. Nungo nuridaz. Rishilaizu mtumehan. Rifanyazi nungo tariti. Kutusha ayatizu. Jaribu shiriwe mbevu bu Umar. Risami hiluwe madhambi bu Umar. Mungu harini kazira giza. E kutuwele bukundu nungo subira na tariti bu nungo tifijo. Kutuwele bu Umari. Nelezendo. Elezendo bu Umari binu kaptabu. Repondelezu ala. Jibundo. Relezendo. Ya hunda ya brevu. Ne akon rebsef ah rebsef ou rebref rebepse resizie relesen robo marie jiburishi ya bo hakikari mwe wandu weli wawo ya bo yakane hakindo abasana mne jibuza kwena rasa fundi ngamtimise hadisi inu hamna suala mzoba sintimize po inu njari mwe po ya bili na mwanzo ni wasulie video inu njuka itia ya heza jirinzuani za hoa date wandiso fuba maihowe ralo uwebe yuwa mwela pitali yonde po ya raronjoka uwasuli watukufu gani muzisoni ea we ya kane hakindo na mbeze kweli mriyata mie bofu mriyata mie ukawe hanza Umari haku awe hanza Abubakar Siddiq haku mruna mbeza kweli ea kane hakindo Bof, narihensi lo kabofu mihanza juhu mboku Umar Khattab, ujuhu mboku Abubakar Siddiq, narihensi lo kawahu mfenza haku, rabi ea kane hakindo. Ea kane hakindo. Umari yamba naritele fijo riwane rinjie ritufe jofangu fe ufukongu vuko, awa Abubakar Siddiq yamba tulia uenzini fijo bandongo tifijo, tigwa gwago, ribule mtume yafange ba uonde ujuo, yende ujuo ze khabari za loka mungu, Uhensile fijo riduungeza khabari ba mtumeka na urigide hui, mtumeka na ufanya nrongo nziro, haina juu fanyanga joka kherinasi, daaza riduungeza khabari za mtume dusma dusma. Tulia, ea kane hakindo. Umaraja imila Abu Bakr Siddiq, hamuambia ukana ya Abu Bakr Siddiq. Ya Umar. Abu Bakr wambia Umar. Ya Umar. Ya uono. Ikari karta fijori dunga idia horende riwana. Jokari fuanruwa fupia warejai. Nangonaba habo radunga raka makini radunga za mtume. Ayazi zubu wanruwa bushiri wa ezakheri. Wabushiri wa nambevo. Watukufu wa Islamu ya wana mvoti. Simpaka mimi ni voti. Wanyi wanyi na mtso voto harumaze komantere za hanyu. Haina mriya wana voti. Ya nambie endo vie ya kaya. Endo vie ya hundra. Endo vie ulakana haki. Antri ya Abu Bakr Siddiq na Umar ibn al-Khattab. Watukufu nga mjuharimu ya puwa ya vili. Ikawa kena ure nga dakika zinchi.
ngamjo hari mwaye puwe ya vili kena ure ngadaki kasinji shangiyo na msomo wa hanyo nyonce piyabu watukufu ngiyo na msomo très important ngejo ure nga wana kelike minuiti ikatiro hari mwaye puwe ya vili hiyo nijo hari mwaye puwe ya raru au kainu de wajoka uke miguguma nezembenye ye puwe ya raru nda hinu ya hevi de wanjoka utiyabanu za huwa nguwani sofubama nobama yihonzuwani uwera lo uwewa mwelapitali o usiku wa lewa yonde puwe ya raru abasanga mjo hari mwaye puwe ya vili avane janji harumwe po ya vili choka urengadaki kanchashi